Rumeru Mashariki linaloongozwa na Mheshimiwa Joshua Nassari aliyedhaminiwa na chama cha demokrasia na maendeleo yani Chadema lipo wazi kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa za kuendelea kwa mbunge. Hii barua pia inaendelea inasema Mheshimiwa Nassari amepoteza sifa za kuwa mbunge kutokana na kitendo chake cha kutohudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu yani mfululizo. Mikutano hiyo ni mkutano wa 12 wa tarehe 4 mpaka tarehe 14 Septemba mwaka 2018. Mkutano wa 13 wa tarehe 6 mpaka tarehe 16 Novemba mwaka 2018 na mkutano wa 14 wa tarehe 29 Januari mpaka tarehe 9 Februari mwaka huu 2019. Maana yake ilikuwa hakuna hata siku moja kati ya hizo tarehe ambazo ambaye amehudhuria kwa mfululizo. Alikubwa nini? Ndio hapo sasa. Uamuzi huo wa Mheshimiwa Speaker umezingatia masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ile ya 71 kile kifungu cha kwanza che bana tamka kama nani ibara hiyo inaeleza kwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake katika bunge ikiwa atakosa kuhudhuria vikao vya mikutano wa bunge mitatu mfululizo bila ya ruhusa ya speaker. Ibara hiyo imefafanuliwa katika kanuni ya 146 kifungu cha kwa wajibu wa kwanza kwa mbunge. Mbunge yote atakayeshindwa kuhudhuria mkutano wa bunge miaka mitatu bila mitatu kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya speaker iliyotolewa kwa maandishi atapoteza ubunge wake na speaker ataitaarifu Tume ya Taifa Uchaguzi. Kufuatia barua hiyo, Tume ya Taifa Uchaguzi inaweza kuendelea na mchakato kumpata mbunge wa kujaza nafasi hiyo wazi jimbo la Rumeru Mashariki. Kwa hiyo ina maana bana utapiga uchaguzi mdogo saizi. Kwa sababu imebakia miezi kama 19 hivi mpaka kufikia uchaguzi mwakani ambapo ndio uchaguzi. Sasa jimbo haliwezi kukaa miezi yote hiyo bila kuwa na mbunge. Lazima jimbo lipate mwakilishi. Kwa inabidi pigwa haraka haraka kuna huku na huku itolee fedha tuende kupigana na nyinyi. Nadhani wana kipindi cha kama mpaka miezi mitatu sio? Kwa ajili ya vyama viweze kupitia pitisho wagombea na nini. Kwa miezi mitatu kutoka sasa utarajie kwamba uchaguzi